Yaman, dem sebedense. Bad boy kasusinya kwa keke esu na modero. Iluonga ni iluonga gaja pesa kata poka bedo gaja pesa toma dondoro modenda. Kada notinde nena tuwani, ey, nyaka ncha goso onegu ambotinga uwenya lego. Nganango poda chamoga madondo. Kosea ni ncha goso onega mabedo ke, korowa mingi moro. Iluonga gaja pesa kata poka bedo gaja pesa. Iluonga gaja pesa kata poka bedo gaja pesa. Iluonga gaja pesa kata poka bedo gaja pesa. Ja pesa! Iluonga gaja pesa kata poka bedo gaja pesa. Ja pesa! Toma dondoro modenda. Ja pesa! Idai poki bedo gaja pesa nyaka nyuchi bedu koda gwambo tinga wenya lego kendo dhano bende mieli. Idai poki bedo gaja pesa torenga jimi bende nyoche mieli. Kijana uko sawa, otenda molo bende wacho, kijana uko sawa. Ah, nathini ber putu, ati mugi matimo dhano tinde penjo ngani tonga nga nga. Arado kod the overall so, sana ti mugi matimo iye kanya peko kameli dhano penjo ngani tonga. Mano bad boy kasusi nyakwaka ane matime kenda tete, ana hero nyando budanga mapenjo tonga ninga. Sani nyaka Trevor mbija nche timo na interview. Ati mogi matimo over Oriol. So, tonga no tonga, mateta tonga. Wode luo ngani podi noma donge poda pek. Kama ni noma ni noma, nikifika kwenye stage nafanya mambo noma sana. Wamansi wanajiulisi, eh, Buda ulipote wapi ndio nimerudi kami ni mkale sana Buda. Ka ningori ningori mse. Ebo ya tumbiyo mbiyo tumbiyo ni kuleza tukwali. Yu sani ulianza mwaka gani na sasa hivi kiko aje bro? Ni msanii niseme nilianza mi msasi wangu ni msanii lakini sikuwa nataka ili ninge kwenye industry sana niseme usanii nilianza 2019 yenye venye nilianza kabisa sasa nikatoa yongo mayango ya ili ongagaja pesa tena sani naye nyingine usanii ndio ninaona sasa ndio nataka sasa nichangamke sana kwa usanii ujue usanii pia tena kaa una mkwanja huwa inakuanga ni ngumu hata usipopata support pia sasa huwa inakuwa ni tatizo. Lakini nimeona Mungu amenibaiti, Mungu amenibaiti, sasa nimekutana na Slave Kawe hivi. Okay. Ninaona sasa nitafika mbali kabisa. Eh, sikumasukuma sio. Haina tatizo. Unaona usanii Kenya ina uwezo wa kulipa. Mimi naona usanii siwezi kupinga kwa maana hata kama ni dancehall, sasa usanii naido kabisa mwenzangu, lakini ukisenga kwa industry upate mafans. Nao mafans ndio huwa wanapeleka watu juu, niseme wao au ndio wanainua watu juu. Nakaa unaye upendo na heshima. Najiamini utafika mbali. Eh. Na sasa kwa vile sasa pia unajua usanii siku hizi inatumika sana kuchangia mambo mengi sana kwa society, si ndio? Eh. Tunaelekea kwa election na unajua election ina mara mko hapo na kuna expectation kwa tofauti. Hii usanii unaona inaweza tumika namna gani pia kuleta amani, kuhakikisha kwa vijana watoto wakapige kura, vijana wa participate pia kwa mambo ya election na governance in general. Unaona sasa niseme venye kasi ni wasanii ina style saa tuungane au tujitokeleze ili tuwe pamoja nataka tungekuwa tunaweza kupata hata nyimbo moja ili akusifu dunia ili wasitumie na sisi hata tusitoe nyimbo nyingine mbaya ukitoa nyimbo ni nyimbo ya kuweka tu amani au ya kuleta amani duniani ili hata kama sasa tukielekea kwa election ili tuwe kitu kimoja ili tusitengane. Yeah. Kwa sasa tukirudi pande nyingine, ninataka sasa watu wajue kabisa ni Kisumu. Kuna malori zinapita mashughuli watu wafunga shughuli zao. Huko ndani ya aero. Kufungie tena na line kama mbili tatu. River Nyando. Buda kanga ni pek nga ni pek buda an wodo kelo nga mapenja nga ni penja nade sanina na kuonde duto nga ni tonga jaber dongi mora chunya gombo monda nyisi yani msupa uko sawa napenda kujisoo eti kwangu na kupenda si siri sana ni kondani ya Kisumu kanti lakini saa in this time nimejituli sandani ya Hero Nyando ni aje bo sao. Msiki ni noma bad boy kasusi nyakwaka eke esu na modero over aerial tuko ndani yake kabisa. Unicheki huko hivyo utanipata kama tumejituliza sana. Na mkubwa kabisa. Yeah. Na wasio subscribe kwa channel yako waambie. Bad boy kasusi nyakwaka na mnipromote hapo hivyo mtapata ili ongagaja pesa katolone watu gopoda paroga. Lakini nadhani this time pia tena nataka kuweka vitu moto moto kuna wenye inakuja. Msiwe na tatizo ama support wangu msidi kunisupport ili nitoke hapa chini nifike kule juu. Sitasahau na nyinyi. Wazi. Yeah. Na we wish all the best na usani. Na we pia. Sawa, sio? Na we pia. All the best. Lakini naomba support u jamaa, support u jamaa. Internet moja kadi sana rapping in Luo, yani mode. Asante. Sio? Nataka niwe king ma rap madlo Luo nga mapinga no topingo nga. Kaketo nyuka piny, to dano madho nyuka, to dano dok penjo nyithindo bende chimo babu kelo mogo kod wer, to ngano to ngabuda. Ngani pe ko luenda.